nimeona hali halisi na kwa namna ninavyojua soko la Kariakoo hasara kubwa imepatikana. Kama ambavyo nimetangulia kuwapa pole, nirudie tena kuwapa pole kwa kupoteza mali, fedha, lakini pia hata mwelekeo kwa kufanya shughuli zetu za kibiashara hapo baadaye. Kwa kuwa eneo bado vyombo vyetu vya zimamoto vinaendelea kufanya kazi pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama, na kama ambavyo vyombo vya ulinzi na usalama vilivyoelekeza kwamba eneo hilo kwa sasa bado ni hatarishi, sababu moto unafuka mwingi, hatujajua kama kuna maeneo bado yana milipuko kama vile mitungi ya gesi walikuwa wanatumia gesi, lakini kuna nyaya nyingi sana za umeme, kuna mitambo mingi iliyokuwa inauzwa lakini pia ilikuwa inatumika, bado eneo hili sio salama. Tumeelekeza vyombo vyetu vya ulinzi viendelee kuwa hapa kweli baba kwa ajili ya kulinda usalama leo zima, lakini pia kujiridhisha kwa moto huo hauendelei tena, na watakuwa hapa mpaka pale utakapotulia kabisa na kuwawezesha wao kupita kila hatua kuona kwamba hakuna moto kabisa. Baada ya hapo kazi nyingine zitaendelea. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nikupongeze kwa kazi kubwa uliyofanya kuanzia jana usiku wewe pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama. Tunajua msongamano unaokuwa hapa, iwe mchana hata usiku, sababu biashara bado zinakuwa zinaendelea, lakini kazi iliyokuwa jana na vyombo vyetu vya ulinzi ni kazi ambayo imesaidia pia kulinda usalama wetu. Lakini washukuru sana na nyie wenyewe. Mara nyingi tukio kama hili linapojitokeza kunakuwa na taharuki kubwa kabisa. Mwingine angependa kuokoa mali, mwingine angependa kuingia huko kuona hali ilivyo, lakini jana baada ya maelekezo ya vyombo vya ulinzi wa usalama angalau kulikuwa na utulivu. Wale wachache ambao walipata fursa kuokoa hiki na kile, pole mzee, basi ilikuwa ni bahati nzuri, lakini kwa hali ya moto huo ni kama ambavyo umejitokeza sasa kwamba tumepoteza mali nyingi sana. Sasa wakati huu wa tukio hili, nawasihi sana wafanyabiashara wote wana Dar es Salaam, mwe watulivu, mwe watulivu kwa sababu serikali ipo na itaendelea kuwepo hapa mpaka tutakapojua nini chanzo cha moto huu, nani kisababishi cha moto huo, ili sasa hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Tunajua eneo kama hili na tukio kama hili linapotokea kuna kwa maneno mengi sana, lakini nawasihi mtulie, serikali ipo na itafanya kazi yake. Mkuu wa mkoa ameunda timu ya uchunguzi, lakini bado haitoshi. Hili soko la kimataifa, itakuja timu ya kitaifa ambayo itaungana na timu ya mkuu wa mkoa. Timu ya mkuu wa mkoa ni wale ambao walikuwa hapa kuanzia jana, wanafanya kazi ya uokoaji na kusikia hiki na kile na kupata taarifa za awali, na hiyo timu pia itashirikiana na ile timu ya kitaifa. Na timu hii taifa itajumuisha hawa wafuatao: ofisi ya RATS, tutakuwa na mtu kutoka ofisi ya rais Ikulu na ofisi ya rais TAMISEMI. Kwa ofisi ya rais itakuwa na watu wawili. Ofisi ya waziri mkuu, tuna mkuruleta mkurugenzi wa maafa. Lakini tutakuwa na vyombo vya ulinzi na usalama vinne vitakuwa hapa: JWTZ, jeshi la polisi, zimamoto na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Tutakuwa na taasisi yetu ya ujenzi TBA, itakuwa na watu wawili: injinia wa majengo pamoja na injinia wa umeme kwenye majengo.
hao watu wawili kutoka TPD. Lakini tutakuwa pia na mtaalamu kutoka TANESCO, tutakuwa na mwanasheria mkuu pamoja na mkurugenzi wa mashtaka DPP, wote watakuwa hapo. Timu hiyo itafanya kazi sambamba na timu iliyoundwa na mheshimiwa mkuu wa mkoa ili hao wafanye kazi kwanza. Kama nilivyosema awali, tubaini chanzo cha moto, nini kimesababisha au nani amesababisha moto huo. Lakini mbili, nataka tujue angalau kutabiri tu kiwango cha mali zilizopotea, zilizoungua. Tatu, nataka tujue usalama wa jengo lenyewe baada ya moto huu. Je, jengo bado linaweza kutumika? Moto ule haukuathiri haya manguzo haya, ile floor ile? Na wao watatuambia nini tufanye baada ya kuwa uchunguzi umekamilika, kwa sababu mara nyingi panapokuwa taarifa ya tume ile nayo itaingia kwenye tume hii. Kitendo cha kuungua soko hili la miaka chungu nzima lazima kuwe na uchunguzi wa kina. Hili ni soko la miaka mingi, tumekuwa na system ya umeme huko, tumekuwa na wafanyabiashara huko, kwa nini leo lishika moto? Hizo ndio hatua ambazo sisi tunachukua. Kwa hiyo kama nilivyosema, mwe watulivu, serikali ifanye kazi yake, na sasa leo inawezekana mpaka eneo hili sio salama kwenu kupita. Tunajua mmepoteza mali nyingi, lakini mwe watulivu huku, vyombo vya ulinzi vizime moto wote maeneo yote. Tunachoshukuru kule chini hakuna moto, wataalamu wameniambia kule chini kabisa shimoni hakukuathirika kabisa. Kwa mali zile kule zote zinalindwa. Kama una mali zako kule chini shimoni, usiwe na mashaka. Milango yote imedhibitiwa na tumefunga, na makamanda wako ndani na nje wanalinda. Soko lile dogo refu kuelekea kule nalo liko salama, na ulinzi mkali uko pale. Kwanza tumeweka gari la zimamoto, kama kutakuwa na cheche zitaingia huku zitazima pamoja. Kwa mali zote zimehifadhiwa, usiwe na mashaka. Kama uliweka vitu vyako utavikuta kama vilivyo. Ndio kwa sababu tumesema mtu asiingie tena, asije akavuruga ulinzi tulioweka unaolinda mali na fedha za wale ambao waliamua kuacha fedha kwenye maeneo yao. Timu hizi mbili, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam ambayo inafanya kazi ya ulinzi, itakapojiridhisha sa utulivu, itaanza kufanya sensa ya wenye mali, waingie mmoja baada ya mmoja kwenye maeneo yaliyo salama, ili wakatoe vile vitu ambavyo waliviacha. Kama uliacha fedha kidogo, basi ukazichukue na kuweka vizuri hizo mali. Mpaka hapo tume hii itakokamisha kazi yake. Na tume hii hatujaipa muda mrefu, kwa sababu eneo hili linangojwa na walio wengi kufanya shughuli zao. Hapo sana vyote wanavyofanya, na kwa sababu kazi wanaanza asubuhi hii, tunawapa siku saba za awali kufanya kazi uchunguzi hapa, na watakuwa hapa siku saba hizo. Tunajitahidi kwa namna yote ile kushirikiana na timu ya mkoa, na yeyote mwenye taarifa muhimu aisaidie tume yetu kupata maelezo ya kina dhidi ya kitendo cha moto kuu kuwaka hapa kwenye soko letu kuu la Kariakoo la kimataifa. Ndugu wafanyabiashara, maelezo ya msingi ilikuwa ni hayo. Lakini nirudie tena kushukuru vyombo vya habari. Jana tulipata taarifa kutoka tu moto ulipokuwa unaanza kufanya kazi na kuwezesha watu mbalimbali kuja kushiriki kwenye uzimaji. Tukushukuru mkuu wa mkoa na kamati yako ya ulinzi, wote serikali ya jiji kwa namna walivyoshiriki, na mheshimiwa waziri wa viwanda na biashara, soko hili lako, lakini pia na TAMISEMI ndio wamiliki wakuu.
tunashukuru sana kwa kazi ya wale mlioifanya. Narudi kumpa taarifa Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hali iliyoko na maelekezo haya ambayo tunatoa. Naamini na nyie mmeyapokea. Kwa ofisi niwaache mwe watulivu, na wala huna sababu ya kukesha hapa. Kama unaweza nyumbani kutulia na kutuliza mawazo, bora urudi nyumbani utulie, kwa sababu eneo hili leo na kesho litakuwa chini ya ulinzi wa kamati ya ulinzi na usalama, na tutafanya hivyo ili kulinda pia hata nyumba za jirani, sio katokea mlipuko tena ukahamia kwenye nyumba za makazi ya watu. Kwenda wahakikishie pia wakazi wa eneo hili kwa watulivu kwenye nyumba zenu, lakini mkiona dalili mnazungumza na makamanda wale huko hapa chini kwamba tunaona pale bado hapo bado, namna hii itasaidia kupeana taarifa za awali. Lakini angalau mpaka sasa hivi tuna matumaini kwamba tumesha zilinda nyumba za makazi za jirani ya soko letu ili tujiwekee mpango mwingine. Serikali haitasita kuchukua hatua nyingine za kujenga, kama watasema tujenge nyingine na kulijenga soko nyingine kwa ajili ya kuwezesha wafanyabiashara kufanya kazi yenu vizuri. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, yuko kwa hapa station kuanzia jana na ujalala, endelea, ni kwa ajili ya kulinda mali za watu wetu. Inawezekana pia kuna mmoja wawili wenye mali zimeungua kabisa na walikuwa na mikopo benki, wenye mikopo na walikuwa wanaendelea kufanya marejesho kupitia mauzo haya. Tume ile itapata taarifa za kila mmoja mwenye mkopo rasmi kwenye taasisi za fedha rasmi, ili tuzungumze nao waongeze muda, waache kipindi hiki cha tafurani yako wewe mkopaji, ili upate nafasi pia ya kuja kukopa kulipa huko baadaye pindi utakapokuwa umetulia. Hizi benki ni zetu, tunazungumza lugha moja na serikali. Tuliwasihi wakopeshwa wajasiriamali na wakakubali kufanya hivyo kwa masharti ya kulipa kurejesha kupitia biashara. Kwa biashara imeungua, naamini mabenki yatatuelewa, hasa wale ambao wamekopa fedha benki na hasa wale ambao wameungukiwa mali zao flow ya kwanza na ya pili. Hilo serikali tunazungumza na mabenki, naamini wanakusikia na watafanyia uratibu mzuri. Ndugu wananchi, baada ya kuwa tumesema haya, basi niwatakie utulivu. Utulie tu, serikali yenu bado ipo. Asante sana kwa kunisikiliza.